COVID-19 saizi ina kama mwaka mmoja na miezi kadhaa humu nchini Kenya. Ni maradhi ambayo yamesababisha na kuibua mengi humu nchini Kenya, hususan kwenye familia, jamii, wanawake, watoto na hata wanaume. Wanaume wakijipata kuwa wamezongwa na mawazo, wengine wakibadilika kuwa wanyama katika manyumba yao na kuwadhulumu wanawake. Ni miongoni mwa masuala ambayo yameibua wasiwasi, huku kukiibuka matatizo ya kiakili ambayo hayakuwepo. Lakini kwa sababu ya watu wengi kutakikana katika mwaka mzima kukaa majumbani, kufanya kazi majumbani, ikaibua mambo mengi. Leo hii ni kite mizizi katika swala la dhulma za kijinsia ambazo ndio zimekuwa athari kubwa katika jamii. Dhulma ambazo wengi wanasema ni lazima zikomeshwe. Dhulma dhidi ya wanawake, vile vile si dhulma tu hizo peke yake. Wengine fursa hii ya kukaa majumbani ndio waliochukua kuweza kuhakikisha wanao wanawakeketa ama wanawadhulumu na kuwanyima zile haki zao ambazo hawakuwa wanazihitaji. Ninaye studioni Lucy Waisiko ambaye atakuwa anatufahamisha kwa kina yeye anafanya nini kuhakikisha kwamba tunawalinda wanawake, wanawake wanapata haki zao. Mimi ni Suleiman Yeri, zungumza nami kwenye mitandao ya kijamii vile vile Twitter, Facebook na hata vile vile kwenye Instagram. Kama una swali lolote ambalo ungependa nimuulize Bilusi hapa, kidosho huyo kutoka zile pande za Sirare, eneo la Kuria kule. Kabla nimpeleke Kuria, tuanze hapa hapa jijini Nairobi. Dada Lucy, tumeona kwamba kumekuwa na ongezeko ya dhulma dhidi ya wanawake. Wanawake wanapigwa katika maeneo mbalimbali, wanadhulumiwa kijinsia na waume wao ambao wengine hawakuwepo hivyo. Wengine tayari tabia zao toka waanze kuchumbiana ni hivyo, lakini mtu akaamua kuingia ndani. Hali ikoje kwa sasa hivi? Asante sana. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Lucy Waisiko. Na kabla tuanzie hilo jambo, la dhulma, mwanzo tunapaswa kuangazia ni nini haswa huwa kinaanzisha huu uvurugano katika nyumba. Mwanzo, watu wengi huwa wanaingia kwa ndoa kwa sababu mbalimbali. Kuna wale wanaingia sababu wanataka kupata pesa, ama sababu hawakuwa wana uwezo wa kupata pesa, anaona lazima aingie kwa ndoa ili aweze kujihifadhi. Jambo lingine ni wengine huwa wanaingia kwa ndoa wakiwa na matarajio mengi. Na wakati wanapoona kuwa yule mwenzake hajatimiza hayo matarajio, huwa sasa kunakuwa na ule mvurugano katika ndoa. Kunakuwa na wengine wanakuwa ni wale wako na vita, ukimkosea kidogo tu anaanza kukutandika ama kukuchapa. So mambo ni mengi huwa yanachangia ndio watu waweze kuchapwa. Kuna wale wengine huwa wako na insecurities, uoga, anaona labda kuna yale unafanya nyuma ama wakati hayupo. So wakati huo anaanza kuwa na ile anaona ni kama humuheshimu au hauko like ile kitu unafanya yeye hafurahi. Sasa kwa hivyo anaanza kuwa ni mtu wa vita. Tumeulizana hapa mwanzo maeneo ya Kuria, kataka nitajie eneo moja ambalo hukulitaja, eneo la Hispania ambalo ni miongoni mwa maeneo makubwa yanayofahamika eneo la Kuria. Je, shughuli zako ziko wapi za kuhakikisha kwamba unawalinda na kuwatetea wanawake? Na je, shirika lako linaitwaje na linafanya nini haswa? Niko katika eneo linaloitwa Kuria East na Kuria West. Haya ni maeneo yote ambayo mimi nafanya kazi huko. Shirika langu linaitwa Me for Her Empowerment. Hivi inamaanisha huwa ninatetea haki za wasichana na za wanawake. Jambo ambalo ninafanya pale ni kuelimisha wanawake, kuelimisha wasichana, na pia
kuwaelimisha ili waweze kuwa na skills ambazo wanaweza wakajikimu wakaweza kujisaidia wao wenyewe. Hayo ndio mambo nafanya, na pia naelimisha watu kuhusu unajisi, kuhusu ukeketaji, na pia watu naelimisha wasichana kuhusu usafi wa mwili na pia kuwapea visodo. Wanasema afya ya hedhi ambayo wiki mwezi uliopita ilikuwa ni miongoni mwa masuala ambayo yalikuwa kizungumziwa sana hususan kwa wanawake. Ni jambo changamoto kubwa kwa wanawake kupatikana kwa sodo. Sijui kauli yako ni gani kuhusiana na hii, kwamba wanawake wengi wanajipata wameingia katika wamepata mimba za mapema, au ni wasichana wengine wamejipata kwamba wameshiriki katika vitu ambavyo hawakutaka kwa sababu angalau wapate pesa ya kununua sodo. Hilo ni jambo ambalo tunaweza kuliangazia pale nyumbani, kwa sababu tumeona kuko na shida. Wasichana wengi hawawezi kupata sodo, kwa hivyo unapata zile vitu wanazotumia wakati wako kwa hedhi ni vitu za kushangaza sana. Kwa hivyo tumechukua hilo jukumu kuweza kuwaelimisha, na kuweza tukiwa nazo tunaweza kuwapea wale ambao wako shule, wanaoenda shuleni, ili wasiweze kukosa kwenda shuleni kwa sababu hawana visodo. Nayo na jambo lingine naweza kusema, serikali inaweza ikaingilia kati iweze kuwapea wasichana, kwa sababu tunaona si wengi wanaweza wakapata hizi sodo, na kwa hivyo unapata wanajiingiza kwa mambo ya usharati, masuala kama hayo. Wanaweza kuingia, na hivyo unapata wanaweza kupata mimba za mapema, na wanaweza pia kuolewa mapema, sababu hili ni janga. Tumeona wengi wameweza kujiingiza, msichana akipata mimba, hivyo ndio inakuwa mwisho wake wa masomo, na anaweza unapata anaolewa kama bado ako na umri mdogo. Iwapo msichana mdogo amepata ujauzito akiwa mdogo akajifungua, nyinyi mnamsaidia na kipi ili maisha yake yasonge mbele baada ya pale? Manake kukosea ni kama kukungwa. Huwa tunamhimiza aweze anyonyeshe mtoto wake, akifika miezi sita anaweza akamwachia wazazi wake ili aweze kurudi shuleni. Pia huwa tunahusisha wazazi, tunaweza kuelimisha, tunawaambia huo sio mwisho wa huyu msichana, kwa hivyo anapaswa arudi shuleni ili aweze kumaliza masomo yake, na ndipo sasa atakuja kuwa na maisha mazuri hapo mbeleni. Ndio. Tumeona pia kuna masuala ambayo yanaibuka iwapo msichana mdogo ama mtu yoyote anaponajisiwa, anapokuja kwenu, hatua ni zipi mnazozifuata kuhakikisha kwamba anapata haki yake? Tunawaelimisha pia, tunawaambia wakati kama ni mzazi amegundua mtoto wake amenajisiwa, jambo la kwanza anapaswa kufanya huyo mtoto asioge. Jambo la pili anapaswa kufanya ni kwenda katika kituo cha polisi ili aweze kuandikisha taarifa. Alafu jambo lingine la tatu tunaloweza kufanya, tunawaambia aweze kutafuta ushauri, kwa sababu huyo mtoto anahitaji ushauri wa kiakili. Ndio aweze, sababu kuna ile tunaita trauma. So asiposhauriwa utapata na inamwadhiri. So hiyo ndio tunawaambia, na tunaambia wazazi pia ni vizuri waweze kujitokeza, wasiweze kuficha, sababu unapata hawa watoto ama wanawake wananajisiwa, sio tu wananajisiwa na watu wenye hawajui, ni watu wenye wanaishi na wao katika hayo maeneo yenye wako. Kwa hivyo ni wale watu tu wanajua hapo, so wasiseme kuwa maybe amenajisiwa na binamu yake ama amenajisiwa na mtu wa karibu sana, waweze kufunikia hapo, sababu wanaona watapata ila aibu, itasemekana mtoto wao ama msichana wao ameweza kunajisiwa. So ni jambo la muhimu ili waweze kujitokeza, waripot ili waweze kupata
haki. Ndio. Kama Mkenya, unaishi humu Kenya, unajivunia wasichana wangapi labda kupata haki katika zile kesi ambazo umekabiliana nazo, ama hujivunii mpaka saizi kwa sababu unahisi labda kupatikana kwa haki katika taifa hili ni kama kutafuta sindano kwenye shamba? Kusema ukweli, huwa sitaki sana kujiingiza kwa mambo ya kutafuta haki, sababu unapata inakufanya unachoka sana kiakili. So kitu mimi huwa ninaangalia mwanzo sana ni kupata ushauri, labda sasa wanaendelea na kesi huko kwa polisi kutafuta haki. Mimi mwenyewe nikiwa ambaye niliweza kunajisiwa nikiwa mtoto, na nilikuja kuisema baadaye kuwa nilinajisiwa, sikuweza kufuata huo mkondo wa kupata haki sababu niliona haitaweza, itachukua muda na bado itakuwa inaniumiza. So mimi niliendea ule mkondo wa acha nishauriwe na nikuwe sawa, huwa sipendi kwenda hiyo njia. Pole kwa hilo, sitaki kukurudisha sana, lakini imekuwaje katika hali ya kupona kutokana na kadhia kama hiyo uliyopitia? Vipi umepitia kupona mpaka sasa hivi unaweza simama mbele ya watu na kusema mimi ni miongoni mwa wale ambao walipitia kadhia kama hii? Imenichukua muda, na bado siwezi sema kuwa nimepona kabisa, bado ninaendelea, niko kwa hiyo process ya ya kupona. Na ilinichukua muda ndio nikuje kujitokeza niseme hili. Muda kama miaka mingapi labda? Miaka 18 baadaye. Miaka 18 baadaye ndio nilikuja kusema, kwa sababu ilikuwa yule aliyeninajisi aliniambia, kuna kitu aliniambia na ikabaki kwa akili yangu, hata ukisema hakuna mwenye atakuamini. Kwa hivyo ikawa imebaki kwa akili yangu, hata nikiambia watu hawezi wakaamini. Na hadi wa leo unapata, hata ninapoendelea kuongea unapata kuna wale wanasema mbona hukusema wakati ule, mbona umekuja kusema saa hizi? So unapata kuna wale bado hawaniamini. So inakuwa ninaendelea kushauri watu, ninaendelea kuongea kuhusu yaliyonipata, na kwa kupitia kwa kuongea nimeweza kuona ninaendelea, ile uchungu nilikuwa nayo inaendelea kunitoka, na ninaona ninaendelea kupona. Pole kwa hilo, nikiachana na kisa hiko ambacho labda kinaibua na kuchimbua makovu mazito, tuangazie, kumekuwa na visa vya ukeketaji. Malalamishi ni kwamba katika wale ambao wanaendekeza tabia hizi katika maeneo ya mipakani kama Garissa, Isbania, maeneo ya Kajado na Manga, kwamba wasichana, kwa sababu Kenya ukeketaji umepigwa marufuku, wanavuka katika mataifa jirani kufanyiwa utamaduni huu na kurudi, swala ambalo limeibua wasiwasi mkubwa. Wewe kama mtetezi ambaye unapinga kadhia hii, ambaye unapinga dhulma hizi na tamaduni hizi, kipi kinafanya wengi kutoka Kenya kwenda kama Tanzania kufanyiwa vitu kama hivi, ama kutoka Kenya kwenda Somali? Ni kwa sababu wanaona wakiweza kufanyia hilo jambo hapa Kenya, sababu kuko na hizo sheria, wanaona watashikwa. Sasa wanaona ni heri wavuke kwenda huko, waende wafanyie huko na warudi kisiri kama watu hawajui. Kitu kingine unapata hawa watu wako na familia zao zingine ziko mpakani, wanapeleka watoto kwa kusingizia kuwa hawa watoto wameenda holiday. Wameenda holiday ama kuwatembelea. Chinese alikuwa anasema anaenda kwa shosho. Wanasema ameenda kwa shosha, mama ameenda kwa mama mdogo wao, anaenda na keketwa anarudi. Jambo lingine ni ile unapata hawa watoto huwa hawana, naweza sema hawana sei, wazazi wao hawana kauli. Wazazi wao ndio wanawaamlia. Nao wanapowaamlia, mzazi akishakwambia lazima ukeketo ndio ukae kwangu, inabidi unatii, unaenda. Hata tukielimisha watoto, ndipo sasa kwa sasa tumesema tutaanza pia kuelimisha wazazi, haswa wa baba.
wanaume, tutawaelimisha kwa sababu wao ndio wako na semi za mwisho. Mm-hmm. Kwa nini sasa hivi unataka kubadilisha mbinu uanze kuzungumza na wanaume na sio akina mama ambao ndio wako nyumbani? Kwa sababu wanaume ndio wako na semi, wao ndio decision makers. Kwa hivyo wao ndio tutaweza tukiweza washauri na waweze kuelewa kwa nini wasikeketa watoto, tutakuwa tumepiga hatua kwa hili jambo. Mm. Labda utueleze athari za kukeketwa ni zipi? Manake kuna wale hawajui, kuna wale wanasema kwamba tamaduni hii iendelee. Hawaishi kule lakini wanataka tu tamaduni hii iendelee. Labda ukiwaeleza zile athari zake, watafahamu kwa nini jambo hili lazima lisitishwe. Athari ya kwanza ni kuvuja. Mtoto wa kike akitahiriwa, kuna wale wa wanavuja na hadi wanapoteza maisha yao. Kuna wale wakisha keketwa, unapata pale kwa sehemu zao za siri, unapata kuna uvimbe unatokezea. Huu uvimbe unawaathiri kwa maisha yao hapo mbeleni. Athari nyingine ya tatu, hawa watoto wakisha keketwa, kuna yale maneno huwa wanaambiwa wakati wako jandoni. Wanaweza kuambiwa wewe sasa umekuwa mwanamke hata unaweza ukaishi na mwanaume. Unapata maneno, huu mtoto hata wakati atakuja atoke jandoni, inakuwa sasa yeye akili yake tena si ya kitoto, imekuwa ya kama ya mtu mzima. Mm-hmm. So akili yake inamwelekeza anaweza akaolewa, na watoto unapata wanaweza kupata ndoa za mapema na pia wanaweza kuolewa mapema na hivyo wanaacha masomo. Kauli yako ya mwisho labda, ambapo itakuwa ni kuwapa ushauri wanawake na pia vile vile kuwapa ushauri wa Kenya kuhusiana ya kuwapa haki wanawake, umuhimu wa kuwapa haki na wanawake na nafasi katika uongozi humu nchini. Wanawake naamini tunaweza. Tunaweza pia sisi tukafanya kazi mahali popote tutakapopewa nafasi. Naamini kuwa wanawake wako na ujasiri na wako na ukakamavu wa kuweza kufanya kazi, na pia wamepata skills, sababu napata elimu tunayopata si wote tunapata wote pamoja. Wanawake na wanaume tunapata elimu sawa. Kwa hivyo pia kwa uongozi tunapaswa tupewe nafasi pia sisi tuweze kuongoza. Na pia naomba wanawake waweze kupewa hiyo nafasi ili waweze kuonyesha kuwa pia wao wanaweza wakafanya hiyo kazi bila tatizo lolote. Jambo lingine ningeweza kusema ni mambo na violence. Wanawake ni vizuri wasiweze kuingizwa kwa mambo na vita, waheshimiwe. Na pia wale wanaokeketa watoto waweze kuacha, sababu wakikeketa watoto wanawafanya watoto wanaacha shule mapema na wanaweza kujiingiza kwa mambo za ndoa za mapema, hivyo maisha yao inaharibika. Wanasema mbinu hufuata mwendo, ndio kauli hiyo kuu. Kama umemsikiza ukamuelewa Lucy Waiseko ama Wasieko kama sijakosea, manake jina kidogo leo limenipiga chenga. Ikiwa umemsikiza vizuri, ni ushirikiano, wazazi, akina mama na akina baba wote kwa pamoja wakishikana, tunaweza kumaliza ukeketaji, tunaweza kumaliza dhulma, na yote hayo yakaisha na taifa hili likawa huru dhidi ya dhulma, dhidi ya wanawake. Hayo ndio mengi tu ya leo, sina la ziada. Naitwa Suleiman Yeri, nakutakia mchana mwanana, uweze kuendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1.